ya watu kutuletea fujo kwa sababu hawa hawana mpango yeyote. Ukiona mtu atanaweka sufuria kwa kichwa ardhi hivyo. Ndio unga itapungua. Si huyo ni mtu wako na akili kidogo sana? Ama nimegani jameni? Sijui kama tunaelewana. Tumekubaliana? Sasa watu warudie, tumekubaliana? Tuko pamoja? Nyinyi ni watu wa maendeleo ama maandamano? Wale watu wa maendeleo nione kwa mkono, wale watu wa maendeleo. Na mnasema hii maandamano tuzuia ama iendelee? Tuzime maandamano? Tukatae vita? Tukatae fujo? Tukatae mambo ya kuharibu mali? Hebu nione wale wanasema tumekataa hiyo maneno kabisa. Bas. Nizime maandamano? Mumekataa? Munanipatia amri ya kuzima maandamano? Ikome? Ikwame? Ipotee? Hey. Hey, mumenipatia instructions kali? Asalala. Wale jamaa naona wako na matatizo. Tuko pamoja? Haya, si mnajua mimi niko na mtu yangu ya kunisaidia kibarua? Anaitwa Rigiji. Si awasalimie? Anuwetu mugeni. Mugeni kairi. Anuwetuweha. Mwakuo. Nawewewewe. Nimwana jabaitu. Kuenda na kakuni igiri liyo. Sinuona ile mzee ya maandamano, zukuru miambia uhuru ni muti ya fujo. Na tukakataa.